Hujambo, taarifa ambazo zinagonga vichwa vya habari sasa hivi ni kuwa kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga hatimaye ameweza kuondoa lawama zote ambazo alikuwa ameweza kumwekea Ruto pamoja na chama cha Kenya Kwanza kwa madai ya kuweza kumuibia kura katika uchaguzi wa 2022. Hata hivyo, Raila Odinga sasa hivi ameweza kushusha lawama zake kwa nchi za Marekani ikiwemo nchi ya United States of America pamoja na nchi ile ya Britain. Raila Odinga ameweza kutamka ya kuwa nchi hizi mbili kuna viongozi wa nchi hizo za Marekani ambao wameweza kuhusika katika suala lake la kuweza kuanguka katika uchaguzi huu wa 2022, akiweza kutoa madai ya kuwa Amerika imeweza kuhusika kwa kuibiwa kura kwake na wala sio chama cha Kenya Kwanza. Nikiweza kurejelea maneno ambayo Raila Amolo Odinga aliweza kuyachapisha siku ya leo, aliweza kuandika akisema hivi: "Our election was not stolen by Kenya Kwanza coalition. It was an international conspiracy involving Britain and the United States. A former president of the USA who many Kenyans admired greatly was in smartatic board," Raila Odinga said. Hata hivyo, Raila Odinga sasa ameweza kuziondoa lawama zake zote kwa Kenya Kwanza, huku akilaumu kiongozi mmoja ambaye hakuweza kumtaja ya kuwa kiongozi huyo wa Amerika ama kiongozi huyo wa nchi za nje ameweza kuhusika na kuibiwa ama kuchangia kuibiwa kwa kura zake mwaka wa 2022. Kulingana na gazeti la Nation ambalo liliweza kuchapisha taarifa hizo, heading yake iliweza kusema hivi: "Raila accuses foreign powers of meddling in Africa democracies." Hata hivyo, je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media unalipi la kusema kuhusiana na taarifa ambazo Raila Odinga ameweza kuzigawa siku ya leo akisema ya kuwa Kenya Kwanza haikuweza kuhusika kwa kuibiwa kura zake, bali kuna kiongozi mmoja wa nchi ya Amerika ambaye ameweza kuhusika pakubwa na kuibiwa kwa kura zake? Hivyo basi, na kuachia uwanja huu wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.